Kimeisila Ramadhani njema tuifungeni na kufanya mema kwani kwenye mwaka ya jamaa ramoja wachana maasi urudi kwa Mola. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wa Kiislamu, na kusalimieni kwa maamkizi ya Kiislamu, nayo ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umejaa kila aina ya neema, mwezi ambao ni mwezi wa ibadati, mwezi wa kufanikiwa, ni mwezi wa kujipinda katika ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akataka na akamfanya kuumbwa kwake ni kwa sababu ya kuabudiwa yeye tu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuwaumba majini na watu isipokuwa waniabudu mimi. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuabudiwa yeye tu, na akaweka sheria katika mwezi huu wa Ramadhan. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba tujipinde zaidi katika ibada. Ndugu zangu, miongoni mwa ibada ambayo ni muhimu sana ni kuomba dua. Dua, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba dua, addu'a mukhlisul ibada. Dua ni uti wa mgongo wa ibada. Kwa hiyo ibada yoyote ambayo utakayoifanya ndani yake lazima itakuwa na dua. Mfano swala yote ni dua. Saumu, katika saumu ndani yake unatakiwa uwe na dua. Kwa hiyo utakapofanya ibada zote utakazozifanya lazima umkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dua ndio kila kitu katika dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ud'uni astajib lakum. Niombeni nitakupeni. Hakika kila mmoja wetu katika dunia hii, kila mmoja wetu, kila Muislamu ana shida tele, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu na akatuambia kwamba atatutia katika mitihani mbalimbali. Mitihani hiyo ili kutujua yupi mwenye kusubiri na yupi asiyeweza kusubiri. Sasa katika mitihani hii, nani ambaye wa kurudiwa? Hakuna mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtegemea ni hapo katika dua. Umefikwa na matatizo, umefikwa na shida, umefikwa na ufaulu, umefikwa na kila hali ya kheri na ya shari, basi tunatakiwa turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya zile ambazo zinaelezea funga, basi Mwenyezi Mungu kuna aya ndani yake anasema wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Atakapouliza au atakaponiomba mja wangu, basi fa inni qarib, mimi niko karibu sana, niko karibu sana kuliko chochote. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi tunachotakiwa ni kuomba dua katika kila hali ya maisha yetu. Tumtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe kwa kila hali na hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufaulishe, atujalie ni wenye kufaulu katika mambo yote ya kidunia na akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua ambazo alikuwa anapenda kuziomba ni rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Kwa maana yake kwamba
ewe Mwenyezi Mungu, Rabbana, Mola wetu, atina, tupe fi dunia, katika hii dunia hasana mema, wa fil akhirati hasana, na katika akhira utupe mema, wakina adhaba nar, na utukinge na adhabu ya moto. Basi ndugu yangu Muislamu, hayo machache na naomba uyachukue ili tufaidike wote na uyafanyie kazi inshallah. Kwa hayo machache nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.